Hi guys, I am Nancy Wambui. I'm 26 years old. I'm turning 26 this coming June, and I want to officially welcome you to my YouTube channel and let's grow together. I want to show you a before and an after video of this house. So guys, this is the final look of the house after nimeka curtains, nimepanga kila kitu. Let me show you everything I have. When you share curtains, hizi curtains nilipua na mom. Asante sana mom. Tuno tuvimbo niko nato, tule tuvikombe nato nilipua na my sister. Ati alikuwa amenunua ati akianzia maisha akuja nazo akaniambia wewe chukua tu. Mtungi nilipua na kazini yangu, bucket nilibai jana nikiingia, hizo ziko hapo juu ni omo, kikombe moja ilipasuka, tuvijiko nilipua na mam, gishungi, sabuni, kakitu nilibai tu nikasubdish, akanipea mpaka kakitamba kale, kakupanguza, kakushika sufuria imin, hii mahindi nilikuja nayo kutoka kwa kazini yangu, hizo ziko hapo ni champu, nilibeba, ndio nikule, hii dish, nilitoko, hata enda nilibaiya. Nitabeba na hiyo githeri yenye nilikula usiku. So nataka ni buy gas, nipike kachai, nikule zile chapo. Then inside that's my ring light. Hiyo ni bag niweka mavitu za makeup, nini nini. Ile ni bag ya manguo, viatu. Let me show this bag. Hizi ni mamafuta. Then this ones ni machupa empty. Hizi ndo nataka nikibuy spices nikuwe naika hapo juu mimi ni mtu wa kupika sana. Nitakuwa naweka hapo. Alafu ndio hizo bags. Then here is the mattress. Ati yo sheet nilipoa na mamangu. Na juu sina kitu ya kujifunikia. Hiyo nitalalia mattress nini, alafu hiyo ndio nitajifunikia kabla nipate kitu ya kujifunikia. That's my Bible. Na kitabu yako akaandika.